Wagwan good people, jeshi ya Sheng toko kama kawa. Tuko bado hard body hapa buru. Bado tunaendelea kumitwa zito. Acha tujue jina ya huu arifu au sio. Kwa majina naitwa Abaye, naitwa Bonfas Rabai. Na niko hapa buru, Moodle na Matri. Kiyu wanga ni garage na wanga ni kiauto, yani gari zote zinakam hapa kama zinakam makeup. At least zote zo kuja hapa so that ndio at least una pimp gari yako. Inakuwa at least from one vile ilikuwa, at least ina change kidogo. Kuna haja ya kusema graffiti zibaniwe kwa sababu tuangalie vizuri graffiti, does graffiti cause accident? Hata kama una gari ndogo hakuna vile graffiti ita cause accident. Ni sekta nimekuwa kaa miaka 7 hivi. Na nini mnaduigi hii area? Hapa si customize matri, na kupimp, modification, kila kitu. Na we personally unaduigi nini? Nini unaduigi wewe? Mimi design, paint job na kuchora and stuff, yeah. Kwa hivyo hizi matri zote wasiochiki kwa rodi zimedesigniwa ama zimechora chorwa. Hapa ndio jikoni, hapa ndio wax yote hufanyika. Hapa sasa ndio kila kitu sasa. Hapa ndio jikoni, kitu yote modification, matri zote zile ziko kana Nairobi lazima zipite hapa.